Karibu Dathom TV kwa mwendelezo wa movie yetu nzuri sana. Haulika kwa muda mrefu, yaani kufanya upasuaji bila kutumia dawa za kuzuia damu kuganda kwa kujenga upya ventricle ya kushoto ya moyo. Alipoeleza wazo hilo, kila mtu alishtuka kwa sababu kiwango cha mafanikio wa upasuaji huo kilikuwa cha chini sana. Walikuwa wamesikia tu kuhusu mbinu hiyo, wala hawakuwahi kuiona ikifanyika wala kujaribu kuifanya. Ili kueleza, Pakun alifananisha moyo wa mgonjwa na chungwa. Angelifungua ganda la juu, kuondoa tishu zilizokufa, kisha kushona tena moyo. Ingawa ilionekana rahisi kwa maneno, kiwango cha mafanikio halisi kilikuwa kidogo sana, hasa ikiwa kulikuwa na tishu nyingi zilizokufa. Majadiliano haya yalivutia watu wote hospitalini, kila mmoja akiwa na hamu ya kuona matokeo ya upasuaji huu adimu. Pakun alipoanza kufungua kifua cha mgonjwa, mfupa wa kifua uliojaa madini ulipasuka na kumuumiza mkono wake wa kulia. Jambo hilo lisilotarajiwa liliwatia hofu kubwa waliokuwa wakitazama. Pakun alibadilisha gloves zake haraka na akaendelea na upasuaji wa kifua, lakini damu iliziloa kabisa, ikionyesha wazi kwamba alikuwa akipambana sana kuendelea. Katika wakati huo wa kutokuwa na msaada, alikabiliwa na jukumu gumu lililokuwa mbele yake. Pakun aliomba tu abadilishwe nafasi na msaidizi wake wa upasuaji, lakini muuguzi mkuu aliingilia katikati, akazuia mabadiliko hayo. Kila mtu alishangaa, lakini muuguzi huyo alibaki thabiti, akiamuru msaidizi wa upasuaji aondolewe. Meno ya msumeno yaliyovunjika ni jambo lisilo la kawaida, na yalikuwa tayari yamechunguzwa na wafanyakazi wa hospitali, na kwamba Pakun aliyefunga blade ya msumeno alishukiwa kuwa na nyanja fulani. Kwa hiyo alifukuzwa kwenye upasuaji huo. Muuguzi mkuu alitibu jeraha la Pakun, lakini daktari mkuu alikuwa umeumia na hakukuwa na msaidizi wa upasuaji, jambo lililosababisha upasuaji usimame. Akiwa hana la kufanya, ilimbidi aazame mtu kutoka chumba cha upasuaji kilicho karibu. Hata hivyo, kwa sababu Dr. Han alikuwa mpinzani wake, hakutoka kusaidia, na mwishowe alimkopesha Dr. Intern mmoja tu. Pakun hakuwa na chaguo lingine ila kumkubali. Su-Hyun alikasirika sana. Alitilia ushahidi uwezo wa Dr. Intern kushughulika kazi muhimu kiasi hicho, na alisisitiza kushiriki kama msaidizi. Dr. Han alipingana, akimuuliza kama alitaka kujiunga na timu pinzani kwa hilo tu. Alikuwa anajua hisia za Su-Hyun kwa Pakun, ndio maana alikataa ombi lake. Hata hivyo, Su-Hyun alimwogopa Pakun, akapuuza pingamizo la Dr. Han na akaingia kusaidia kama msaidizi wa upasuaji. Baada ya kubadilishana nafasi, upasuaji uliendelea, huku Pakun akifanya kazi kwa mkono mmoja tu, na cha kushangaza zaidi, hakuwa daktari anayetumia mkono huo kama mkono wa kwanza. Kila mtu alikuwa na hasira, hofu na wasiwasi, huku upande wa Dr. Han ukiendelea kwa kasi kubwa, ukafika haraka kwenye hatua ya kushona. Electrocardiogram ilipoonyesha dalili za uhai, ilimaanisha kwamba Dr. Han amekamilisha upasuaji wake. Upande mwingine, Pakun naye alifika hatua ya mwisho, akitumia mshtuko wa umeme kujaribu kuanzisha tena moyo wa mgonjwa, lakini bado haukuanza kufanya kazi. Hali hii ya mvutano iliwafanya wote kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Baada ya jitihada za kudumu za Pakun, moyo wa mgonjwa hatimaye ulianza kupiga, jambo lililosababisha kila mtu kutoa pumzi ya amani. Pakun alitimiza kile kilichokuwa kinadhaniwa kuwa haiwezekani kwa mkono mmoja tu, na alikumbatia kila mshiriki wa timu yake kwa furaha. Wakati ilikuwa zamu ya Su-Hyun, alikumbatia Pakun kwa nguvu, akiwa amejawa na hisia zisizoelezeka. Alimtazama Ji kwa aibu kabla ya kutangaza habari njema kwa familia ya mgonjwa. Dr. O alipofahamu kuhusu mafanikio ya upasuaji, alikasirika sana. Alihitaji kupanga njama ya kumdhalilisha Pakun, na akapanga kwa mwanawe kumkaribia familia ya mgonjwa, akiwaambia kuwa Pakun hakuwahi kuhudhuria shule maalum ya madaktari. Wakati familia ya mgonjwa waliposikia hili, walijawa hofu kubwa na wakamkabili Pakun. Hata hivyo, kumwamsha mgonjwa bado kungetumia muda, kwa kuwa ilikuwa inawezekana tu kupitia vifaa vya matibabu. Dr. Han alikuwa na uhakika katika upasuaji wake, na wakati kipimo cha monitor kilionyesha ongezeko la taratibu la mapigo ya moyo, mgonjwa alianza kupata fahamu yake. Baada ya hapo, hospitali ilifanya mkutano wa kinidhamu kuhusu Pakun. Katika mkutano huo, Dr. Han mara kwa mara alimsukuma Pakun kwa sababu alikuwa adui wa baba wa Pakun wa muda mrefu. Maswali yake ya uchunguzi yalimfanya Pakun ajisikie vibaya.
Baada ya mkutano, Park-Hoon alimkabili Dr. Han, akimuuliza kwa nini alikuwa akimsukuma kwa nguvu kiasi hicho. Dr. Han alikumbuka tukio la matibabu, lakini Park-Hoon akijaribu kueleza, alikataa kumwamini. Wakati huo, alamu ya chumba cha uchunguzi ililia. Mgonjwa wa Park-Hoon alipata mshtuko wa moyo. Chini ya huduma ya dharura ya Soo-Hyun, mgonjwa alipata afadhali na kila mtu aliruhusiwa kupumua taratibu. Ilionekana kuwa Soo-Hyun alikuwa amemuita mgonjwa mapema kwa hiari yake. Familia ya mgonjwa walipuuzia maelezo ya Park-Hoon. Jambo lilimkasirisha Park-Hoon sana dhidi ya kitendo cha Soo-Hyun. Alimkabili akitaka kujua kwa nini alifanya hivyo. Soo-Hyun alijibu kuwa kama mgonjwa hakuwa wake, angefungwa kutoka hospitali. Park-Hoon alikataza akisema kitendo chake hakina uhusiano naye. Jambo lilimfanya Soo-Hyun akiri hisia zake. Hata hivyo, ukiri wake haukukubaliwa kwa makusudi na alijikuta akiwa na huzuni kubwa. Ji, baada ya kusikia habari hiyo, alikuja kumfariji Soo-Hyun akiwa hajui jinsi ya kumfariji, hasa kwa kuwa alikuwa mpenzi wa Park-Hoon na uhusiano wao haukuwa hadharani. Aliweza tu kuelezea huruma yake kupitia kumbatio. Soo-Hyun alitaka kuzungumza na Park-Hoon na alimkuta nyumbani kwake, ambapo alikumbuka kuangalia jozi mbili za viatu ardhini kwa shauku. Alitazama kompyuta ya Park-Hoon na akaona picha kwenye wallpaper ya Park-Hoon akiwa na mtu mwingine. Haikuwa maajabu alipogundua CD kwenye draw yenye rekodi za uchunguzi wa kiafya ya Ji. Akiona matokeo, aligundua kuwa rafiki yake wa karibu kweli ndiye mpenzi wa Park-Hoon akimtafuta muda. Ufunuo huo ulimfanya ahisi huzuni kubwa. Wakati huo, aliona Ji na Park-Hoon wakiweka mikono pamoja na hali hiyo ilikuwa ya aibu sana. Ji alikuwa akimfariji Soo-Hyun na sasa yuko na mtu ambaye Soo-Hyun alikuwa na hisia kwake. Jambo lilimfanya ajisikie vibaya. Alijaribu kurejesha hali ya kawaida na kuondoka chumbani, lakini Park-Hoon alimzuia. Haijalishi Park-Hoon alijaribu kueleza kwa kiasi gani, Soo-Hyun alikataa kusikiliza na akageuka kuondoka. Siku iliyofuata, watu wawili wa uhalifu waliingia hospitalini kwa mioneko ya wakiwa wamekasirika na kudai daktari awatibu majeraha yao. Soo-Hyun hakuweza kustahimili na mara moja alichukua hatua kuingilia, lakini cha kushangaza, mmoja wa wavamizi walimshika na kuwapiga usoni. Hata wakati mmoja wa wavamizi alionekana kuendelea na vurugu, ilionekana kuwa mvamizi huyo alikuwa msaidizi mdogo wa mtu tajiri ambaye Park-Hoon alikuwa amemwokoa hapo awali. Shida hiyo iliisha bila madhara. Soo-Hyun hakuamini kuwa Park-Hoon alikuwa na ushawishi mkubwa. Baadaye, Soo-Hyun aliweka bara kwenye jeraha lake huku Park-Hoon akijaribu kudhibiti hisia zake na kumjali. Ji alichukulia tukio hilo kimya, akiwa hawezi kusogea. Alikumbuka wakati wake na Park-Hoon na jitihada za Soo-Hyun kumsaidia. Hii ilimfanya Ji kujiuliza kama Soo-Hyun alikuwa bora kwa Park-Hoon kuliko yeye. Baada ya kuangalia picha kwenye simu yake, Ji alifuta picha zote za Park-Hoon. Kwa wakati huo, alichukua uamuzi bajili wa kujiweka pembeni na kumpa Park-Hoon Soo-Hyun. Wakati huo huo, hospitali ilifanya mkutano wa bodi kutangaza Dr. Han kama daktari mpya. Alipata nafasi hii kwa mafanikio ya upasuaji kwa Waziri Mkuu Yang. Licha ya mgonjwa wa Park-Hoon kupona, ilichukua muda mrefu zaidi kuliko mgonjwa wa Dr. Han. Ndiyo maana Dr. Han alipewa cheo. Mwana wa Dr. Oh alimkabidhi nyaraka muhimu, akimwambia azipewe kwa wakili wa hospitali. Kutokana na udadisi, aliifungua nyaraka na akagundua kuwa fedha za hospitali zilikuwa zikipotea. Baada ya jioni hiyo, alikula chakula cha jioni nyumbani kwa Dr. Oh, akajua kuwa mwanawe aliitoa nyaraka hizo kwa Dr. Han. Jambo lilimkasirisha sana. Hata baada ya chakula, hakumwamini Dr. Han kikamilifu alipokuwa akinywa chai. Dr. Oh alipendekeza kuwa Soo-Hyun na Dr. Han wahusiane haraka, lakini wote walikuwa na mawazo ya binafsi. Dr. Han alijua kuwa mpenzi wake alimpenda mtu mwingine, lakini kwa kuwa alimjali Soo-Hyun kwa dhati, alisema kuwa hatamwishutuliza. Wakati huo, alielewa kwa nini baba wa Park-Hoon alisahau tukio la matibabu. Yote yalikuwa sehemu ya mpango wa kisasi. Hakutaka kumdhuru mtu aliyempenda, lakini mpango wa kisasi wa Dr. Han sasa ulikuwa ukilenga mwana wa mkurugenzi. Wakati wa sherehe ya kusherehekea, polisi walifika kumkamata mwana wa Dr. Oh kwa ufisadi na kupokea hongo. Park-Hoon alianza kutengeneza picha kamili ya matukio. Alijihisi kama alikuwa kinara wa dhambi katika tukio la matibabu. Aliuliza Dr. Han ikiwa angependa kisasi, lakini Dr. Han alijibu kuwa labda hili halikuwa
lilikuwa jambo sahihi kufanya. Dr. Han alimkaribia Dr. O akimuuliza kwa njia ya kificho kuhusu maoni yake juu ya tukio la zamani la matibabu. Hata hivyo, Dr. O hakuonyesha uelewa wowote wa makosa yake. Dr. Han alitaka kusikia samahani ya kweli, lakini alikutana na dharau lake. Akiwa amesikitishwa, alionyesha utambulisho wake akisema kuwa yeye ni yatima. Ufunuo huu ulimgusa sana Dr. O kiasi kwamba alikosa fahamu na kuanguka chini. Dr. Han hakuwa na hisia za furaha kwa kuwa lengo lake lilikuwa kisasi. Watu walipofika hadi kwenye eneo la tukio, Soo Hyun alimuona baba yake amelala sakafuni na alikasirika sana. Alipanga wafanyakazi kuandaa upasuaji. Hakuweza kuamini kuwa mpenzi wake alikuwa sehemu ya vurugu hii. Alikabiliana na Dr. Han akimuuliza alifanya nini, lakini Dr. Han alibaki kimya wakati timu ya matibabu walikuwa wakimchukua Dr. O. Soo Hyun alikuwa na hasira na uchungu kwake. Akatangaza kuwa hatamsamehe kamwe kabla ya kugeuka na kuondoka. Wakati wote walipokuwa wameondoka, Park-hoon aliketi kwenye sofa akijisikia kama kisasi chake kimefanikiwa, lakini hakuweza kuhisi furaha. Shukrani kwa jitihada za Park-hoon, Dr. O aliweza kuishi kutoka tukio hilo. Soo Hyun alihisi shukrani kubwa kwa Park-hoon na alimkaribia Dr. Han akimuuliza kwa nini alikuwa na roho mbaya sana. Dr. Han hakutaka kuendelea kuelezea. Alianza kukusanya mali zake na kujiandaa kuondoka. Alipokuwa akitaka kuondoka, alikagua mara ya mwisho eneo lililojaa kumbukumbu. Picha za Soo Hyun zilikuwa zikimjia kwenye akili yake. Aliingia chumba cha hospitali cha Dr. O na kukabiliana na mtu aliyemchukia sana, akipitia hisia za mizunguko. Wakati Soo Hyun alimuuliza kuhusu uwepo wake pale, Dr. Han alisema alihitaji kuondoka. Soo Hyun alisisitiza kuwa aondoke haraka na kumwambia asionekane tena hospitalini. Kuona msichana aliyempenda sana mbele yake kulileta maumivu makali kwa Dr. Han. Dr. Han alikuja kumwambia kwa heri Park-hoon, kukusudia kumhamisha Soo Hyun kwa Park-hoon kwa sababu aliamini kuwa Park-hoon na Soo Hyun walikuwa kweli wameumbwa kuwa pamoja. Wakati huo, Dr. O alifufuka na kumuuliza Soo Hyun amtafute Dr. Han. Ingawa Soo Hyun hakumuelewa hatua ya baba yake, Dr. O alifafanua kuwa Dr. Han alikuwa ameokoa maisha yake. Baada ya Dr. O kufunga macho tena, Dr. Han alifanya CPR kwa ajili yake. Soo Hyun alitambua kuwa alikuwa amemkosea Dr. Han, lakini hata ijalisha alijaribu mara ngapi kumfikia, hakujibu simu zake. Wakati Soo Hyun alikimbia kutoka hospitalini, aliona kuwa Dr. Han alikuwa ameondoka tayari kwa kuwa Dean alikuwa anapona. Soo Hyun alikalia madaraka kama rais wa hospitali na alijaribu kufikiria njia za kumkasirisha Park-hoon. Wasikitika kwa sababu alikuwa amejitenga. Park-hoon alimthibitisha kuwa alimpenda tu na hata hivyo hatamwacha. Wakati huo walikumbatana na kulia, wote wakiamua kutotenganishwa tena. Kwa upande mwingine, upasuaji wa waziri mfululizo Jang Suk-ju ulikaribia kuanza. Kwa sababu ya kutokuwepo kwa Dr. Han, Park-hoon alilazimika kuchukua nafasi ya upasuaji. Kabla ya upasuaji, Jang Suk-ju alimkutana na Ji aliyemfichua kuwa walikuwa wanapanga njama kubwa. Hakiwezi tena kumdanganya Park-hoon. Ji aliamua kufichua siri zote. Alikiri kuwa alikuwa ni spy wa Korea Kaskazini na upasuaji wa Jang Suk-ju ulikuwa ni kificho tu. Lengo halisi lilikuwa la rais. Mpango wa Jang Suk-ju ulikuwa kumweka rais katika hali ya kuendelea kudhibitiwa na nguvu za Suni. Mpango huu ulikuwa na msaada wa serikali ya Korea Kaskazini. Ili kuzuia mpango huu, Park-hoon alikusudia kumjulisha mkurugenzi, lakini bahati mbaya wawili wa hao hawakuweza kukutana. Siku inayofuata, rais alipokea mwaliko wa kutembelea hospitali. Akiongozwa na Sangi, alitembelea vituo mbalimbali na katika mkutano, Park-hoon alionekana ghafla. Kuonekana kwake kulifanya walinzi wa rais kuwa na wasiwasi, lakini Park-hoon aliomba mazungumzo binafsi na rais. Walinzi walisisitiza kubaki, na wakati Park-hoon alipoanza kufichua mpango mzima, Jang Suk-ju alimkatisha. Waliposhikana mikono, Park-hoon aligundua kuwa afya ya rais ilikuwa mbaya sana. Aliweka mkono wake kwenye kifua cha rais na kitaalamu akaunda mtazamo wa 3D wa moyo wake, kikithibitisha kuwa maisha ya rais yalifika mwisho. Hata hivyo, jaribio lake la kuzungumza lilikatishwa na walinzi na Park-hoon alihitaji kuomba msamaha haraka kabla wote waondoke. Baadaye, Jang Suk-ju alirudi chumba cha hospitali na kupokea simu kutoka kwa rais ambaye alikataa kufanyiwa upasuaji pale hospitalini. Hii ilimfanya Jang Suk-ju kushangaa kwa
kutofanyiwa upasuaji pale kungebomoa mpango wake wote. Msaidizi wa rais alimfahamisha kuwa moyo wa rais unaweza kuendelea kwa wiki moja bila upasuaji, na njia ya kwanza ya kumtibu inahitaji kuunda upya mishipa ya kushoto. Uwezekano wa mafanikio wa upasuaji huu ulikuwa mdogo sana na hakuna aliyekubali kufanya, lakini Park-un aliweza kufanya kwa mkono mmoja tu. Jang Suk-ju alijaribu kuwa na wasiwasi zaidi, ikiwa njia za kumshawishi rais afanyie upasuaji pale hospitalini. Wakati huo huo, rais alipiga simu tena na kusisitiza kwamba upasuaji huo lazima ufanywe na timu ya Park-un, jambo lililompa Jang Suk-ju afueni kubwa. Rais alipowasili hospitalini, Park-un alieleza kwa umakini hali ya afya yake, lakini alikatizwa. Daktari wa rais alikuwa tayari amerudia maelezo hayo mara nyingi na alisisitiza kujua kiwango cha mafanikio ya upasuaji huo. Park-un alisita kukiri kwamba kilikuwa 100%. Wawili hao walimwendea Jang Suk-ju na kumwomba apange upasuaji ufanyike siku iliyofuata. Hata hivyo, wakati huo huo, rais aliugua ghafla. Park-un alianza mara moja kupanga upasuaji na kwa msaada wa wote, rais alihamishwa kwenda chumba cha upasuaji. Upasuaji ukaanza. Wakati huo huo, Jang Suk-ju alianza mkutano wake binafsi. Kulingana na katiba ya taifa, endapo rais ataingia kwenye hali ya kupoteza fahamu, waziri mkuu atakuwa na mamlaka kamili ya kuchukua nafasi ya rais. Upasuaji uliendelea vizuri, lakini rais bado hakuwa amepata fahamu. Jang Suk-ju alijawa na furaha. Alisimama na kumcheka rais, akisema kwamba rais angepaswa kushughulikia suala lake mapema, na kama angefanya hivyo, mambo yasingeishia hivi. Lakini katika wakati huo huo, rais alifungua macho yake ghafla. Ndipo Jang Suk-ju alipotambua mpango wa Soo-hyun. Wakati huo, Park-un na Ji waliwasili. Jang Suk-ju alijua kuwa wawili hao walikuwa wamemsaliti. Hata hivyo, rais alikuwa na njia yake mwenyewe ya kushughulikia mambo. Hakumuondoa mara moja waziri mkuu, kwa sababu kufanya hivyo kungesababisha vurugu kubwa nchini. Badala yake, alichagua kumsamehe Jang Suk-ju, jambo ambalo pia lilimaanisha kwamba Park-un na Ji walitelekezwa. Jang Suk-ju alikuwa na uhakika kwamba angewatokomeza. Rais alikubali kumruhusu Jang Suk-ju ashughulikie jambo hilo, akitoa ishara kwa wasaidizi wake wachukue hatua, kisha akaondoka. Ghafla, gari lilisimama na wote wakachanganyikiwa. Dereva aligeuka kuwa ni yule mtu aliyevaa nguo nyeusi. Kwa kuwa muungano wa Jang Suk-ju na Park-un na Korea Kaskazini ulikuwa umeshindikana, hawakuwa tena na thamani yoyote. Watu walipokimbilia kukagua, mtu wa nguo nyeusi alikuwa tayari ametoweka na Jang Suk-ju hakuwa akipumzika tena. Kiongozi wa kikosi ambaye kwa muda mrefu alikuwa amechoshwa na Jang Suk-ju aliamua kuwasamehe Park-un na Ji. Park-un alimchukua Ji na kujaribu kutoroka, lakini wakati huo huo risasi zikaanza kurindima. Park-un alitabasamu na kumwambia Ji aendelee mbele kabla hajapata muda wa kuitikia. Park-un alijeruhiwa vibaya. Ji alipogeuka nyuma kumwangalia Park-un, aliona kwamba aliyepiga risasi alikuwa ni yule mtu wa nguo nyeusi. Kwa sababu Park-un na Ji walijua mpango mzima, mtu huyo hakuwa na chaguo lingine ila kuwaondoa. Alikaribia taratibu akiwalenga. Park-un alishika mkono wa Ji kwa upole. Tukio hilo liliwakumbusha historia ikijirudia, sababu ile ile iliyowatenganisha hapo awali. Wakati mtu wa nguo nyeusi alipokuwa karibu kumaliza kila kitu, Park-un na Ji waliruka ndani ya mto. Hatima yao ilibaki kuwa kitendawili. Haikujulikana kama waliishi au walifariki. Miezi miwili baadaye, Dr. Han aliwasili hospitalini na kutoa ombi la radhi la dhati kwa mkurugenzi O. Soo-hyun alipokaribia, ufa uliokuwepo kati yao ulipona hatimaye. Kwa ajili ya furaha ya binti yake, mgogoro kati ya mkurugenzi O na Dr. Han pia ulitatuliwa. Siku iliyofuata, Dr. Han alimwendesha Soo-hyun hadi mji mdogo. Huko, alimwona mtu aliyewahi kumjali sana. Soo-hyun aliuliza kwa nini hakuwahi kuwasiliana naye. Alidhani amekufa kwa sababu utambulisho wa Ji ulihusiana na Korea Kaskazini. Dr. Han alipanga mtu kumrudisha. Leo pia ilikuwa siku aliyorejea nchini kwake. Gari lilisimama pole na aliyeshuka hakuwa mwingine ila Ji. Park-un na Ji walikumbatiana kwa nguvu, huku Soo-hyun akishika mkono wa Dr. Han. Filamu inaishia hapa. Kama umeipenda, tafadhali bonyeza like na kusubscribe kwa video zaidi. Tuonane kwenye video inayofuata.